Eternal Father, I offer you the body and the blood. Basi ni asubuhi ingine tena ambaye Mungu ameandaa ili nikapate tena kuwasiliana nawe moja kwa moja kupitia runinga ya Lulu TV asubuhi ya leo. Nashukuru Mungu kwa kunipa nafasi ingine ili nikapate kuwasiliana nawe, tukapate kujifunza na nitakapo kwa ninamaliza tutapata nafasi tuombe pamoja. Mungu ni mwema. Nimeona ametuvukisha. Tumeanza mwezi wa pili. Ametulinda Januari yote. Kwa hivyo tunamshukuru kwa ulinzi wake ambaye ametulinda nayo mpaka tena tukafika mwezi wa pili. Hii ni Jumapili ya kwanza ya mwezi wa pili na Mungu ameneleta tena ili tukapate kuwasiliana ama kujifunza pamoja kwa neno lake ili tukapate kuyaelewa na kuomba pamoja nitakapomaliza. Iposa na kukaribisha ninapoanza ili ukapate kuchukua nafasi yako ili ukapate kuwa na usikivu na uchukue Biblia yako pia, kwa sababu tutasoma pamoja, baadaye tutasikia kutoka kwa Mungu. Na kukaribisha hata kama uko na shughuli ambayo inafaa ukaanze ukafanye siku ya leo. Najua ni Jumapili, labda unatoka unaenda kanisani, lakini Mungu amenipa nafasi kidogo kwa muda mchache ili nikapate kuketi na kujifunza nawe pamoja. Niposa chukua nafasi yako, kaa chini ili tukapate kusoma na kuelewana. Jina langu ni Askofu William Abol. Mimi ni askofu wa kanisa ambayo inaitwa A Father of Holy Trinity. Kwa sahii na hudumu hapo, naishi Kibera Olympic, na hapo Kibera ndio mali niko na kanisa. Asubuhi ya leo nataka tuende katika kitabu cha Mathayo takatifu ili tukapate kusoma katika Mathayo takatifu. Tutasoma katika Mathayo 15 na nitachukua tu mstari mmoja wa 13. Mathayo 15 mstari wa 13. Hapo ndio niko na ujumbe ambaye nataka nifunze kutoka katika hii andiko. Tiposa chukua tanawe Biblia yako ili tukapate kusoma pamoja Matthew chapter 15 verse number 13 ili tukapate kuelewana kupitia hiyo andiko. Na nataka nikasome ili ukapate hata nawe kuelewa. Biblia inasema, akajibu akasema, kila pando asilolipanda baba yangu wa mbinguni litangolewa. Narudia kusoma tena. Akajibu akasema, kila pando asilolipanda baba yangu wa mbinguni litangolewa. Hilo ndio ujumbe ambaye nimesoma, na nimesoma katika Mathayo 15 mstari wa 13. Nataka tuelewane katika hiyo andiko, baadaye tutaomba pamoja nawe. Kuna sababu yenye imefanya nikasoma katika hii andiko, kwa sababu nataka tukapate kuelewa kile Yesu alikuwa akinena kuhusu. Kuna siku Yesu akasema hilo neno ambaye nimesoma akiongea na wanafunzi wake. Alijibu swali yenye walimuuliza ama kile walimwambia, na akasema, kila pando lisipo pando na baba yangu ya mbinguni litangolewa. Ataka niongee kuhusu kile inaweza kuwa inapandwa kwa maisha ya binadamu ambayo si ya Mungu. Kuna vitu zenye zimepandwa katika maisha yetu ama kwa mwili yetu ama kwa familia yetu ambayo si ya Mungu. Na kama si ya Mungu, ujua ni ya mwovu, shetani ndiye amepanda. Mungu alipotuumba, Mungu alikuwa na mawazo mwema sana na maisha yetu. Kila binadamu Yesu Mungu alimuumba katika utu wake ili tukapate kufanana na Mungu.
tukapate kuishi tukipendeza Mungu, tukapate maisha yenye inatukuza jina la Mungu. Na ndiposa alipotuumba alipuliza pumzi ya uzima kwa maisha yetu ili tukapate kuishi. Na akatupa chakula yenye inafaa tukule ili tukapate kuishi katika maisha yenye imejaa amani na furaha. Na Mungu alipomuumba binadamu na akatengeneza bustani la Edeni ili bustani la Edeni iwe mahali pake pa kuishi na kudumu. Lakini mwovu shetani alipokuja alileta dhambi na binadamu wakaingia kwa dhambi na ikawatenganisha na Mungu wao. Na dhambi ilipotutenganisha na Mungu, shetani alipata nafasi ya kupanda vyake katika maisha yetu. Na alipanda mengi ambayo inatesa binadamu hata wakati huu. Kuna vitu mingi ambayo inatutesa, inatusumbua, inatudhuru, lakini si kutoka kwa Mungu wetu. Na hata haiku kwa mpango ya Mungu wetu tupatane na hizi shida zote. Lakini shetani alidanganya binadamu, tukaingia kwa dhambi na akapata nafasi ya kupanda haya yote katika maisha yetu. Ndio sababu wakati huu hata ukitazama vizuri ama ukisikiza vizuri, unapata binadamu sahi wanafanya matendo yenye hata unauliza ni wanyama ama ni binadamu. Si kwa kupenda kwao, lakini yule muovu shetani ndiye amepanda hiyo roho katika maisha ya binadamu. Ndiposa hata wakati huu ukisikia, ukitazama hata runinga, ukisikia hata kutoka kwa redio, unapata ile ujumbe ambaye tunapata ni ya kustua. Tena hata unapotembea, hata we mwenye unatembea ukiwa na uoga. Kwa sababu dunia imechafuka, ulimwengu imeharibika. Nini imefanya hii yote ikafanyika? Ni kwa sababu shetani alitutoa kwa Mungu, akapanda maovu yake kwa ndani yetu. Ndiposa sahi tunavuna kile shetani alipanda ndani yetu. Ndio sahi unasikia kwamba watu wanauana, vitu yenye inatendeka hata inastoa. Unapata bibi ameua bwana yake, mtoto ameua mtoto mwenzake. Vitu zimefanyika hata siwezi nikahesabu yote. Na ukitazama vizuri unashindwa nini inafanya binadamu ajinyonge. Unapata mtu amejinyonga, si mtu mwenye hata ni maskini. Unapata hata mtu akona mali, akona pesa, akona kila kitu, lakini bado unastuka ya kwamba alijinyonga. Mwingine wanajipiga risasi kwa sababu ya shida yenye wanapitia. Unashindwa nini mbaya? Kunae vile shetani amepanda mambo yake katika maisha yetu. Na hii shida zote ambayo shetani amepanda katika maisha yetu, ameyaleta yote ili akapate kutuua. Kwa sababu kazi ya shetani ni kuiba, kuua na kuharibu. Hivyo ndio vile Yesu anasema katika kitabu cha Yohana 10 mstari wa 10. Ya kwamba mwizi huja ili aibe, auwe na haribu. Hiyo ndio kazi yake. Ndiposa alikuja kaiba. Alituiba kutoka kwa mkono wa Mungu alipotuweka tukifanye dhambi. Na tulipofanya dhambi ama tunapofanya dhambi, shetani anatuiba, anatoa kwa Mungu. Akishatutoa anatuua. Akishatuua anaharibu. Hiyo ndio kazi yake. Ndiposa hata wakati huu tunapohubiri neno la Mungu, kuna wengi hawataki kusikia injili. Wanasema injili ni uongo, wanasema sijui injili ni nini, lakini wameamua kufanya dhambi. Paka kuna wale wamejitokeza na wakaamua ya kwamba watafanya dhambi. Hii ndio sababu hata ukiangalia dunia wakati huu, yale maneno tunasikia ni ya ajabu sana. Binadamu wamekuwa hata wanyama fadhali. Juu siku hizi unasikia tisijui mwanaume ameoa mwanaume mwenzake. Hata mnyama, hakuna mnyama anaweza oa mnyama mwanaume mwenzake. Unasikia sijui mwanamke ameoa mwanamke mwenzake. Kitu hata wanyama waweze wakafanya. Lakini shetani ametuingia paka katufanya tunafanya yale maovu yenye hata imezidi kiasi. Unashindwa nini mbaya? Watu wanakaa kama ni wazimu. Lakini kwa sababu shetani amepanda haya yote katika maisha yetu. Unajua kile imepandwa inamea. Na ikimea inatoa mazao. Sasa dhambi ilipandwa katika moyo ya binadamu. Na ikamea sahi inazaa na inaleta mauti. Inaleta hii mauaji yenye tunaona na imeleta hii shida yote. Hii shida yote ama hizi vitu zote ambayo inatendeka
ni matunda ya ile dhambi shetani alipanda katika maisha ya binadamu. Na hakuna yeyote ambaye anaweza akatoa binadamu katika hiyo hali. Hata usome, uwe na cheti, uitwe lawyer ama nini, na kuambia ukweli. Hata wakili wengi wanajua kutetea kesi walipo wanapokuwa mahakamani, lakini kuna kesi ya maisha yao ambayo imewashinda. Utapata mtu ni wakili mzuri sana, lakini ukifika hata kwake kwa nyumba yake, unapata kwamba kunai kesi ya nyumba ambayo imemshinda. Labda hata kama ni mwanamke, hata kukaa na bwana imemshinda. Anaishi maisha yenye hata ukimtazama unashindwa nini mbaya. Kwa sababu hiyo hawezi, hata kama alisoma laws. Alisoma tu laws ya Kenya na ya ulimwengu. Lakini laws ya shetani na binguni hawezi akapata. Ndio sababu unapata ya kwamba wengi wanaishi maisha yenye ni aibu, na lakini wakiwa nje watu wanawaheshimu. Hata kuna wengine wanaitwa waheshimiwa, wanaheshimika sana wanapoingia mahali, lakini kile inaendelea kwa maisha yao, kile inaendelea katika familia yao ni ya aibu, kwa sababu shetani amepanda hicho katika maisha yao. Na nataka nikwambie kwamba kile shetani amepanda binadamu hawezi akang'oa. Atuende kwa mganga ati akung'olee kile shetani alipanda, na kuambia hautapata jibu. Ndio sababu unapata watu wengi wanaangaika wakitembea huku na pale wakitafuta msaada. Na wanaenda tu kwa binadamu wakitafuta msaada. Na kuambia hakuna msaada katika mkono wa binadamu. Lakini kunaye Mungu aliyotuma Yesu Kristo. Niposa Yesu akasema, kila pando lisipopandwa na Baba yangu wa binguni litang'olewa. Nani ataing'oa? Ni Yesu Kristo mwenyewe. Yeye ndiye anaweza akang'oa hiyo sherati ambayo shetani amepanda katika maisha yako, ambayo imekuweka hata uwezi ukaoa. Unaoa wanawake wanakutoroka, kwa sababu wewe ni mtu malaya watu wanachua. Ama uwe msichana, unaweza kuwa na urembo, uko na sura, umesoma, kutuna roho ya tamaa yenye mtu haridhiki na kile anacho, na inamfanya hata wengine wanaingia kwa uwizi mpaka inabidi wakufe kifo mbaya ama kifo cha aibu, kwa sababu ya ile tamaa iko kwa maisha yake. Hiyo tamaa si kutoka kwa Mungu, hii ni ya kishetani, na ni mbegu shetani ndiye amepanda katika maisha yako. Lakini kunaye mwenye anaweza ing'oa, anaitwa Kristo Yesu. Utakapokubali katika maisha yako, useme ya kwamba kuna kitu yenye shetani amepanda ndani yangu, yenye nimejaribu na imenishinda, Yesu Kristo mwana wa Mungu ataing'oa. Kuna wengine wamepandwa tu moyo ama roho ya ulevi. Yeye ni mlevi, hata kama yeye ni mwalimu, amekuwa mlevi mpaka watoto hata shuleni wamemdharau. Akiingia shuleni watoto wanacheza na yeye, wanamwagilia vumbi, wanamuita majina, kwa sababu ulevi imemshika. Amepandwa roho ya ulevi katika maisha yake. Umejaribu kutoka kwa ulevi na imeshindikana. Hauwezi ukatoka kwa akili yako, kwa sababu hicho ilipandwa na shetani na akapanda ndani ya moyo wako. Unaweza kuwa unalewa unadhani hiyo ni raha. Si raha. Hiyo ni kitu tu shetani amepanda katika maisha yako ili ikapate kukumaliza. Wengine wanakufa na magonjwa zingine, si ati ilikuwa akufe na hiyo ugonjwa, lakini ile ulevi na ile pombe anakunywa. Wengine wanakufa hata na kansa nyemeletwa tu na ulevi. Wengine kansa nyemeletwa na sigara. Lakini unataka uache, lakini kwa sababu imepandwa ndani yako, haiwezi ukaiacha. Na umejaribu katika kila kona. Wengine wameenda hata kwa waganga wapatie dawa ya kuacha ulevi, lakini imeshindikana. Na kuambia kunaye mwenye anaweza akang'oa hiyo ulevi katika maisha yako. Anaitwa Kristo Yesu. Ukikubali useme ya kwamba Kristo, ninajiachilia kwa mkono wako ili ukapate kuniokoa, Kristo atakuokoa, atakukomboa na utakuwa huru. Kuna wengine wamepandwa tu roho ya umaskini. Mtu hata afanye kazi apate pesa, hiyo kitu, ili kazi anafanya haimsaidii. Pesa akipata inapotea, pesa hata iwezi shika kaa kwa mkono wake, hata afanye kazi ablipwe pesa ngapi, hiyo pesa itaisha bila kumsaidia hata na chochote. Kwa sababu ile roho ya umaskini shetani amepanda ndani yake. Hiyo nakwambia ukweli, hakuna dawa ambayo inaweza kutoa katika hiyo hali, lakini kuna Kristo Yesu ambaye ameniweka hapa nikapate kuhubiri. Utakapo kubali na useme Kristo, nimeshindwa na kuhitaji kwa maisha yangu, na kuambia atakukomboa. Kwa sababu hakuna kigumu ambaye inaweza ikashinda Kristo. Yeye ndiye alitembea juu ya maji.
Hakuna mwanasayansi ambaye anaweza kukubali kwamba binadamu anaweza kutembea juu ya maji. Lakini Yesu Kristo alifanya zaidi ya wanasayansi. Yeye alitembea juu ya maji na akaonekana. Nani kama Yesu Kristo? Yeye ndiye alifufuka kutoka kaburini. Alikufa kutoka kaburini. Daktari mgani anaweza kukubali mwenye amekufa na amemaliza siku tatu anaweza akafufuka na akawe mzima? Yesu ndiye alifufuka na alishinda kaburi. Akile inashinda binadamu, Yesu Kristo anaishinda. Na hakuna kitu kingumu kwake. Kile inafanya tuwe na hizi shida zote ni ignorance, kukataa kukubali Kristo. Kukataa ya kwamba sisi ni watenda dhambi tukapate kutafuta wokovu. Hii ndio sababu hata siku hizi vijana wanatembea wakihangaika. Ukiangalia maisha vijana siku hizi ni ile imejaa mambo hata unashindwa. Wengine wameingia ulevi, bangi, dawa ya kulevya, paka hata wasomi hawakai wasomi. Wanaishi maisha ya aibu paka unashindwa sasa hawa hii ni nini? Kuna hata familia ambayo watu wamezaliwa pale na watu wamesomeshwa, watoto wameenda shule. Lakini ukiwatazama vizuri wanakaa kama wajasoma, maisha yao ni ile ya aibu, wanafanya kitendo yenye hata unashindwa ni nini? Kwa sababu shetani amepanda hiyo roho katika hiyo familia. Labda mzazi umejaribu, umeenda kwa waganga ili watoto wako wasaidike, au hujapata msaada, kimbilia Kristo leo. Ukajiachilia katika mkono wa Kristo Yesu. Labda umejaribu kila mbinu, umewaongelesha, umeita counselor sisi ili wakapate kushauriwa, lakini hakuna jibu yenye unapata. Na kuambia shetani, shetani ajali, shetani uwezi ukamtoa katika ushauri. Kile inaweza toa shetani ni injili ya Yesu Kristo. Mtu anapokubali kwa Kristo na kaokoke, atakombolewa. Biblia inatuambia kwamba kila pando isipopandwa na Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Asubuhi ya leo ninapohubiri, hata kama shetani amepanda magonjwa katika maisha yako. Kuna wale unaishi maisha ya kuteseka na magonjwa, kila saa hospitali, kila saa madawa, paka tunachoka na kuishi. Yaani mwili inakuuma, hauna amani. Paka unaona tu heri ukufe. Na kuambia kunai Kristo mwenye alileta uzima. Kunai Kristo yenye alilipa gharama ili tupone. Na alipigwa na ili sisi wote tupone. Utakapokubali hata kama unagonjeka ugonjwa gani, Kristo Yesu ana uwezo wa kukuponya. Shetani anaweza panda magonjwa katika maisha yako ili ukapate kuishi maisha ya shida, maisha ya hospitali. Unatumia pesa mingi kulipa bili za hospitali kwa sababu shetani anakutesa. Asubuhi ya leo nimeleta jibu. Jibu ni Yesu Kristo peke yake. Yeye ndiye mfalme ya wafalme na Yesu ndiye mganga ya waganga wote. Yeye ndiye uwezo wote na mamlaka iko mkononi mwake. Tutakapomkubali, tutakapojiachilia kwake, yeye atatutendea kwa sababu ana uwezo wa kutenda. Biblia inatuambia kwamba kila pando lisipopandwa na Baba wangu yangu ya mbinguni litang'olewa. Na kuambia asubuhi ya leo, hata kama shetani amepanda roho ya hasira ndani yako, ukikubali itang'olewa. Kuna wengine shetani anawatesa na ndoto chafu. Wanapoenda kulala wanaota mapepo, wanaota ndoto chafu, hawezi akalala kwa amani kwa sababu anateswa na shetani. Hiyo ni kitu shetani amepanda katika maisha yako. Amekutesa ya kutosha. Wengine hata wanaota wenye wanalala na usiku, wanapolala paka anashindwa nini nanifanya. Na kuambia asubuhi ya leo, hata kama ni kuna kitu ulitenda ama ulifanya kwa maisha yako yenye mkuletea shida yote, Kristo bado yuko na akutayari kukusamehea. Utakapokubali ili akuokoe na akukomboe. Hata kama unaishi maisha yenye kila mahali umeenda watu hawakutaki, uko na roho ya kukataliwa, popote hutakikani. Kwa familia wamekukataa, kazini watu wamekukataa, popote umeenda watu wamekukataa, paka umebaki peke yako. Hakuna mtu anaweza akasimama na wewe. Na kuambia asubuhi ya leo, kuna uwezo ndani ya Kristo Yesu. Shetani anaweza panda hiyo roho ya kukataliwa katika maisha ya mtu. Hata kama wewe ni mrembo, unapata wanaume na wanakuacha kwa stage. Mnapanga mambo ya ndoa, hiyo ndoa inavunjika. Unapata mwanaume, unapeleka hata kwa family introduction, ukasema ya kwamba nimepata mwanaume, mimi nataka kuolewa. Mwisho yake ni aibu na kicheko. Hakuna kizuri inatoka. Mpaka sasa umechoka. Na kuambia kile shetani amepanda ndani yako, hiyo roho ya rejection ambayo inafanya wanaume wanakukataa, Kristo Yesu peke yake ndiye anaweza akaing'oa. Utakapokubali, ukajiachilia kwa mkono wa Kristo, useme Kristo niokoe,
na kuambia Kristo atakuokoa. Hata kama muishi maisha kunyonga, kila saa unafikiria kunyonga kwa sababu ya yale unapitia. Paka saa hii hata asubuhi ninapoongea, ulilala ukiwa na hasira mingi sana. Unafikiria mambo mabaya katika maisha yako. Wengine wanapanga hata kuoa watoto kwa sababu wale walizaa nao wamewacha na watoto. Hana vile mtoto anaweza hata kula. Sasa hivi watoto wako shuleni, wako saa zingine wamekwama kwa nyumba, hakuna school fees, hakuna chakula, paka unaona ukunywe sumu ama ujinyonge na watoto. Na kuambia hiyo sio jibu. Jibu ni Kristo Yesu. Kwa sababu kizungu inasema jambo ya kwamba there is no permanent condition in life. Shetani anaweza akakufunga, anaweza akakuzuia, anaweza akakutesa mpaka kuambia kwamba sasa hili ukufe. Lakini Yesu Kristo yuko. Utakapo mfungua roho yako na useme mfalme, nimefika mwisho na kuhitaji katika maisha yangu, na kuhitaji katika familia yangu, Yesu yuko tayari kukukomboa. Imeandikwa katika kitabu cha Ufunuo ya kwamba amesimama kwa mlango anabisha. Yeyote atakapo mkubali kumfungulia, ataingia na ataishi na yeye na watakula na yeye. Yesu anabisha sahia kwa roho yako. Wacha kukataa, wacha kuwa na roho ngumu. Kubali Kristo kwa sababu umeteseka. Watu wanakuona, wenye wanakuona wanadhani unaendelea vizuri. Lakini kile nguo imefunika ni wewe mwenyewe unajua. Kile hiyo nyumba yako imefunika ni wewe unajua. Kuna nyumba watu wakitoka nje unaona ni ya kwamba unaishi vizuri. Lakini ndani ya hiyo nyumba moto inawaka. Mwanamke na bwana yake hawaelewani, hawaongei, ni vita, matusi, hakuna amani. Paka watoto wanaishi ni kama refugee kwa nyumba kwa sababu ya vita ya wazazi yenye kwa nyumba. Asubuhi ya leo kunaye Yesu mfalme wa amani, the prince of peace. Utakapo mchukua, hata kama shetani amekukunganisha na bibi yako, paka bibi akuchukui kama bwana. Sababu kuna nyumba ukiingia, kila bibi na bwana, kila mmoja ana room yake. Kila mtu analala kwa bedroom yake. Kwa sababu shetani amewatenganisha. Paka hata wengine wamefika kiwango yenye hata ukiangalia vizuri hiyo ndoa hakuna mali inaenda. Kwa sababu shetani ameingilia. Ndio sababu unapata wanaume wanachukua maid, wanafanya wanawake kwa nyumba na wako na bibi kwa nyumba. Kwa sababu ya kukosa amani na upendo. Paka kile inaendelea kwa hiyo nyumba ni aibu sana. Lakini Kristo Yesu anaongea na wewe asubuhi ya leo. Hebu pata kufungua akili yako uone kile inaendelea kwa maisha yako. Biblia inatuambia kwamba kila pando isipopandwa na Baba yetu wa mbinguni itang'olewa. Yesu Kristo ako tayari kung'oa. Hata kama ni nini ako tayari kuing'oa. Hata kama ulitumiwa mapepo ya majini yenye inakunyonga usiku na ukilala wanakunyonga. Yenye wameleta shida, wamemess kila kitu kwa maisha yako. Hata kama umepoteza hata nguvu yako ya kiume mpaka umekuwa kama mwanamke. Umejaribu kutafuta lakini hauwezi ukapata. Kristo ataing'oa. Kwa sababu hakuna uwezo na nguvu ya kung'oa kila kitu ambacho ilipandwa kwa maisha yetu na shetani. Shetani ni mwongo. Analeta shida kwa maisha yako, anakuelekeza mahali anajua uwezi pata msaada. Ni sababu ameleta hao waongo wote ulimwenguni. Wameleta waganga, waombaji wengine wenye wanadanganya watu, sijifanya nini, sijifanya nini, lakini jibu kamili iko kwa Kristo peke yake. Hakuna binadamu anayejibu yenye anaweza akakomboa maisha ya binadamu. Niposa asubuhi ya leo, unaponitazama, haijalishi unapitia hali gani, haijalishi umeteseka miaka ngapi, haijalishi nini nafanyika katika ndoa yako, hata kama ndoa yako imevunjika, huna amani kwa hiyo ndoa, Yesu Kristo bado anaweza ikatengeneza na pada amani inaweza patikana. Nakwambia hata kama boma yako imeharibika mzazi, watoto wote wenyewazaa huna tumaini kwao. Wengine wamekuwa walevi, wengine wamekuwa waizi, wengine wamekuwa malaya. Paka saa zingine hata saa hii ninapoongea, wasichana wako wamezana, wamekuletea watoto wende unawatunzia. Na wamerudi nje kutembea, wanaleta watoto wanakuachia kwa boma. Paka saa hii uko na watoto hata ujui wapeleke wapi. Uko na stress, huwezi lala mpaka umechikwa na ugonjwa ya blood pressure kwa sababu ya kile unapitia. Umeona sasa maisha imefika mwisho kwa sababu watoto hawakupatia amani. Na kuambia si hao watoto. Ni shetani amepanda hiyo katika hiyo familia. Lakini kunaye Kristo Yesu. Anasema chochote ambaye haikupandwa na baba wetu itang'olewa. Itang'olewa kwa yule atakayeamini. Mwenye atasema Kristo, nimekuja na nimeamini ya kwamba ni wewe peke yako ndio ulilipa gharama katika msalabani ili mimi nikapate kukombolewa. Na gharama yenye ulilipa na damu yako iko na nguvu juu ya mapepo yote. Iko na nguvu juu ya waganga wote. Utakapokubali na ujiachilie, na kuambia asubuhi ya leo, haijalishi hata kama umeshikwa uko gerezani,
na ulifungwa kwa makosa yenye hukufanya, na kuambia Kristo bado yuko. Yeye ni mtetezi, anaweza simama katika kesi yako na anaweza akakufungua. Hata kama ni kazi umetafuta, kuna wale wale graduate miaka 10 iliyopita wako na certificate na walisoma na wako na nini ya kufanya kazi, lakini shetani amekataa uweze pata kazi. Paka unafanya kazi ya aibu, kazi yenye hata ukifanya ukiona mwenye anakujua unajificha, kwa sababu ile kazi unafanya haiambatani na career yako. Umeaibika hata kwa kile unafanya. Nakwambia asubuhi ya leo hii, mwaka huu unaweza ukaamua na useme ya kwamba nimeteseka ya kutosha, mwaka huu lazima nione Mungu katika maisha yangu. Nakwambia Mungu yuko. Niposa anabisha ukapate kukubali. Utakapokubali, Yesu Kristo ataingia. Na akiingia, shetani na kazi yake yote iko mashakani, kwa sababu Yesu alikuja kuharibu kazi ya shetani. Ataharibu yote katika maisha yako. Ataharibu katika ndoa yako. Ataribu kazi ya shetani katika hiyo boma, katika kazini, mahali unafanya kazi yenye shetani ameleta shida. Paka hata sasa unafanya ujui utafukuzwa lini. Nakwambia Kristo Yesu yuko. Niposa nataka niombe na kila mmoja ambaye ananitazama asubuhi ya leo. Haijalishi unapitia hali gani, jiachilie tu kwa Kristo Yesu. Imeandikwa ya kwamba hakuna kigumu ambaye inaweza shinda Jehova. Haijapatikana. Bahari ilipasuka na watu wa Mungu wakakanyaga na wakapita. Nini ngumu ukiwa na Mungu? Mungu akiwa upande wetu, chochote inawezekana. Niposa asubuhi ya leo, hata kama ni ngumu kiasi gani, hata kama unafikiria kujenyonga, ama unafikiria kutoroka uache bibi na watoto kwa nyumba, ama unafikiria kutoroka uache bwana yako, nakwambia leo rudia Kristo. Kila kitu ambacho inaleta shida kwa hiyo nyumba, Mungu ataitengeneza na itawezekana, sababu imeandikwa ya kwamba inawezekana. Niposa nataka tukapate kuomba na kila mmoja ambaye anatazama asubuhi ya leo. Amini, piga magoti chini, inamisha kichwa, kwa imani tuombe. Hata kama unatafuta kazi, chukua hizo cheti chako, shika kwa mkono ili tukapate kuomba. Mungu atakufungulia njia na utapata kazi. Tunaenda kuomba. Amini na tuombe. Baba wetu, kwa jina kuu la Yesu Kristo, Mfalme, ninakuinua asubuhi ya leo. Tazama huyu mwanamke ambaye analia mbele zako kwa ajili ya ndoa yake. Huyu bwana ambaye anatafuta kazi, na huyu mgonjwa ambaye anaomba kwa ajili ya uponyi. Mfalme, ukapate kuaguza kila mmoja. Visirani zote ambaye inaandama huyu kijana, ikapate kumtoka katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia nguvu zako za uponyi na uokovu katika kila mmoja. Okoa watu wako ambaye wameamini, wale wanakutafuta katika moyo wao, ambaye wamejiachilia ili ukapate kuwaokoa. Damu ya Kristo Yesu ikapata kuwafunika popote ambaye wananitazama. Jehova, kwa sababu wewe ni Mungu na hujawahi shindwa, nimeamini ya kwamba asubuhi ya leo kila mmoja ambaye ananitazama sahihi, ambaye ameamini katika neno lako, Baba ukamtendee. Tendea huyu mama, tendea huyu kijana, tendea huyu mzee ambaye analilia boma yake, tendea huyu mama ambaye analilia watoto wake. Jehova, fungulia njia huyu yatima ambaye amekosa karo ya kwenda shule. Mfalme, wewe ni Mungu mwenye uwezo. Ninakuinua na kutukuza kwa sababu wewe ni Mungu. Jina lako lipewe sifa, na ni kwa jina kuu la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Nashukuru Mungu kwa yale ambaye tumejifunza. Na huwa ninashauri ya kwamba chukua tuwa ya kuenda kanisani. Tafuta kanisa mahali injili ya Yesu Kristo inahubiriwa. Nenda pale, utapata mchungaji mwenye atakuelekeza na atakufundisha vile utatembea na neno, na utaona maneno yenye Mungu atatenda katika maisha yako. Niposa chukua tua, enda kanisani, tafuta neno. Na maliza nikirudia jina langu, mimi ni Askofu William Abol. Mimi ni askofu wa kanisa ambayo inaitwa Efatha of Holy Trinity. Kwa saa hii ninaishi Olympic Kibera. Tena hapo Kibera ndio mahali niko na kanisa, mahali na hudumu. Ninawakaribisha wote wenye wanaweza taka kuja kanisani. Kama uko town, panda tu gari namba 8 ambayo inaenda Kibera. Ukifika Olympic stage ama Olympic primary, namba zangu za simu ziko hapa kwa screen. Chukua ukapige, nikuelekeze vile utafika mahali niko, na tutakushiriki pamoja, tutapata nafasi ya kuomba na kuongea. Ndiposa chukua tu ukuje. Ukiwa Kayole ama Dandora, tuko na branches pale, ukipiga simu tutakuelekeza. Mpaka Jumapili ijayo, na tutawasiliana tena. Mungu awabariki sana. Shalom.